Wafanyabiashara wanaonunua na kupakia bidhaa mbalimbali kutoka ugaibuni na kuzileta kwa soko la humu nchini kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege ya Eldoret wana sababu ya kutabasamu baada ya safari za ndege ya kubeba mizigo kurejelewa upya siku ya leo. Serikali sasa imeonekana kuwa na maridhiano na wafanyabiashara hao na hivi sasa wanazindua upya mpango huo wa biashara. Tuungane na mwanahabari wetu Lois Ongoi atujuze mengi kuhusiana na hili. Lois, wewe pia kama mfanyabiashara umetabasamu? Asante sana wenzangu Frida. Bila shaka natabasamu manake siku ya leo mwendo wa saa 9:30 hivi tutakuwa tunapokea katika uwanja wa uga wa kimataifa wa Eldoret ndege ya kwanza kabisa ya Ethiopian Airlines na ambayo itatua hapo ikiwa na bidhaa nyingi tu ambazo zitafika kwanza katika soko la hapa mjini Eldoret. Mtazamaji wangu ni kwamba soko hilo la bidhaa za kutoka nje lilikuwa na mushkili mwaka huu ambapo wafanyabiashara ambao hufanya biashara ya kuagiza bidhaa hizo kutoka nje na kuziuza hapa nchini walikuwa wamesitisha kikamilifu biashara hiyo. Walikuwa wanasema wanatozwa ushuru visivyofaana ushuru ambao ulikuwa unapelekea biashara yao kuwa ngumu. Mwaka jana katika serikali iliyopita, wafanyabiashara hawa walikuwa wanatozwa ushuru kulingana na kiwango cha uzito cha bidhaa walizokuwa wakileta nchini. Hivyo basi ikiwa mfanyabiashara alikuwa analeta bidhaa za kilo moja ama tani moja, alikuwa anapimiwa ushuru ambao watatozwa kulingana na uzito wa bidhaa hizo. Lakini baada ya hapo mtazamaji wangu tuko ni kwamba halmashauri ya kukusanyaji ushuru nchini KRA iliweza kubatilisha hilo na ikaanza kuwatoza ushuru wafanyabiashara hawa kulingana na idadi ya kila bidhaa ambayo wamekuwa wakileta hapa nchini. Hilo lilipelekea wafanyabiashara wengi katika sekta hiyo haswa maeneo haya ya kaskazini mabonde la ufa kusita kabisa kuendelea na biashara hiyo. Je, ni yapi ambayo yalijitokeza baada ya hilo? Nafasi za ajira kwanza zilipungua pakubwa. Nafasi pia ya ushuru nchini ikaweza kupungua, lakini siku ya leo tunaona kwamba wizara ya uchukuzi ambapo waziri Kipchumba Murkomen amefika, wizara pia ya masuala ya biashara na uwekezaji ambapo waziri Moses Kuria amefika, wameweza kuwa na maridhiano na wafanyabiashara hawa na vile vile halmashauri ya KRA na kukubaliana jinsi ambavyo watakuwa wanawatoza ushuru wafanyabiashara hawa. Kufikia sasa ni kwamba inatazamiwa kuanzia siku ya leo Frida ni rasmi ndege hizo ambazo zinaleta bidhaa za ugaibuni hadi hapa nchini zitakuwa zinafika kila mara. Lakini changamoto Frida ni kwamba hapo ndege hizi zinaposhuka kutoka ugaibuni zinapofika hapa kuleta bidhaa kinaye ni kwamba zinarudi bure. Bado hatujajipanga kama taifa, hatujajipanga kama county ama county zingine katika maeneo haya kaskazini mwa bonde la ufa kuweza kuhakikisha kwamba pia ndege hizi zinapotoa hapa na kuacha bidhaa, pia bidhaa za hapa nchini hasa za kilimo kama hapa maeneo ya kilimo zinaweza kubeba kwa mfano mboga, matunda kutoka county Elgeyo Marakwet, vile vile bidhaa ya mahindi kuweza kuuza katika nchi za ugaibuni ili kuwe na faida kwa serikali, kwa mwananchi na wafanyi biashara. Frida, baada ya hapa tuko katika hoteli moja mjini inaitwa Boma. Niliwahi kukuleta hapa nikakunulia chai Frida, unakumbuka? Baada ya hapa tunaelekea katika uga huo wa kimataifa wa Eldoret ili tuweze kushuhudia kurejelea kwa biashara hii ambapo ndege ya Ethiopian Airlines iliyo na bidhaa nyingi tu kikuu zaidi ikiwa ni bidhaa za nguo textile, bidhaa za spare parts, hivi ni vipande vinavyotumika katika sekta ya magari zikiweza kufika. Ni mida ya baadaye kwako Frida. Na asante sana Lois Ongoi. Bila shaka mfanya biashara akitabasamu hata Mkenya wa kawaida pia anatabasamu kwa sababu uchumi unazidi kuimarika.